Mimi kwa majina naitwa Bolin Bridget Wafula. Niko kwa kikundi ya Simana FFS na nimeingia kwa shamba langu. Niangalie mahindi yangu kama imefikia kutolewa. Sasa nimeangalia kweli imefikia kutolewa. Hii vitu ni vyombo vya kutumia kimoja ya kukatia mahindi yangu na kingine na yenye kupepeamo mahindi yangu nikipeleka nyumbani. Kuna hapa banga na kuna hapa shimwero. Ile nimeingia kwa shamba langu, kitu ya kwanza niliangalia madawa ya mahindi na makanda yake ili nijue kama hii mahindi yangu imefikia kutolewa ndio nitoe, na kama haijafikia kutolewa nitaisiwaje. Lakini hii yangu nimeona imeonyesha ya kwamba inastahili nitolewe kwa shamba kwa vile imekauka tu vizuri, na nikiendelea kusiwacha mfua iko nyingi sitaendelea kuoza na hiyo itasalisha ugonjwa kwa bomba yangu inaitwa aflodoxin. Sasa unapoanza kazi yako ya kufuna mahindi, kitu ya kwanza utatumia panga, sio simwero. Simwero wakati wake pate ichaifikia. Sasa unaanza na panga kukata mahindi yako. Sasa ukianza kukata mahindi yako, kuna kipimo yenye unaitumia kukata. Kuna inji yenye unakata hii mahindi yako. Sasa mtu akija hapa kufanya kazi ya kupalilia hizi desmodium, hii nini, hii mtu wa mahindi unakata fupi ndiposa iarishe huyo mama, yani ikose kumkusa mkuu yake au imkate mkuu yake. Sasa hii kinzi ya kukata mahindi yako unakatia chini, sio juu. Na sasa hapa tena kuna desmodium. Sasa ukikata mahindi yako hakikisha ya kwamba unaweka kwa bank, usiweke kwa desmodium ya yenye namea. Sasa unahakikisha ya kwamba unaweka mahali pani, mahali penye desmodium haiko. Sasa ukishia kata hata mahindi mbili au tatu, hiyo tena unaistepa, unastore. Pia tunawacha tu kwa vile umekata au una kasi nyingi, pale unapepa, unaweka kando, unatoa kwa desmodium yako ili isiyeifike ikaharibika na mkanya kwa mikuu yako. Unakata pole pole, usiwe na haraka kwa vile hii ni kazi yako tu, sio kazi ya kibarua. Sasa ukisema kibarua na nyingi, alafu kanya li. Unaendelea kukata tu, na unakata mahindi yenye unastahili ufuna umalize, usikate shamba lote na yani kasi ikue kwako nyingi. Pale unakata tu kiasi unafuna, alafu unapeleka nyumbani kwako. Mkionelea mnaona utofauti. Kuna hindi hapa ya ndoko na kuna hapa hindi mnono. Sasa hii mnono hii ilitoka kwa desmodium, na hii ndoko nayo ilitoka kwa komasho. Komasho inamaanisha yani mahindi umepanda tu ndegu moja, tena mbolea ulitumia nini kiasi kimoja, hata kupalilia ulipalilia tu vizuri kama zile hii ya desmodium. Sasa hii ya desmodium mtu akionelea na ya komasho iko tofauti. Sasa naimisha wakulima wenzangu, tupande nini, tupande desmodium ndiposa tufune mahindi mzuri kama hii, tena tukue na chakula nyingi kama hizi.
sio hii. Hii itakuletea ulemefu wa chakula, tena kuongeza njaa kwa boma, watoto watakonda. Na hii ndiyo sasa kuleta kifo kwa boma. Hii ya desmodium ililetewa na watu wa Isibe. Sasa hata niko nao hapa, hata wananitoa kwa video, hata nimefikia London. Hey. Karibu mami, karibu tena. Alafu endo waambieko wengine na wakuche tukae tusomeshiani. Alafu yani to change, yani you should change attitude. Sasa wakina wa mama wenzangu, mkaweze kukaa pamoja, tusomeshiane, tutoke kwa maneno ya zamani, tuingie kwa maneno mupya kama watu waisipe. Sasa hata ukinionelea mwili wangu, nilikuwa mwembamba, nilikuwa rafu, lakini siku hizi niko smart. Alafu kaenda kutoka mbele ushike yeye, kutoka mbele na kile mbogoa. Katia huko.